unaunda biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa. Huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi, ukweli wa habari, na hii ni GTM TV Enyanya. Na mimi ni wenu wa kila siku Elijah Meru, nikiwatangazia moja kwa moja kutoka jijini Kolding nchini Denmark. Leo hii tunataka tuchukue nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi vyetu na kutupatia maoni yenu. Wengine mnatuandikia kwenye simu, wengine mnaacha comment zenu kwa YouTube, wengine wenu mnafanya mawasiliano kwa njia moja au nyingine. Tunawashukuru na wale ambao mnagawanya pia vipindi hivi. Sasa hivi tunataka tuzungumuze kidogo kuhusiana na uchaguzi ambao uliendelea pale nchini Burundi, pamoja na mgeni wangu ambaye kwa wengine namfahamu, kwa wengine hamjui, bwana ambaye ni wakili, bwana Locho Swede. Mgangu Locho, habari za leo? Salama, salama. Naendeleaje upande huo? Tuko salama kabisa upande huo wetu. Yeah, bila kupoteza muda, tuna muda mfupi tu sana ya kuweza kuzungumzia uchaguzi huu ambao umepitia katika nchi ya Burundi, na ambapo inaonekana ya kwamba yule mgombea wa chama cha urais kwenye kiti cha kwenye chama cha CNDD-FDD ambacho ni chama cha kenye kilikuwa uongozini, aliweza kushinda kwa kishindo na kura 68%. Alafu pia kwamba kwa upande wa bunge waliweza kujinyakulia pia wabunge wengi tu, wabunge 72 kwa wabunge 100. Ina maana gani hii kulingana na wewe? Ina maana gani hii kwa nchi ya Burundi kama nchi, na kwa taifa la na kwa bara la Afrika in general, huu mkondo mpya ambao tunauona unaendelea katika bara la Afrika? Tamara, ni kwanza kuwapongeza Warundi ambao wamefanya kazi ya kufanya kazi nzuri. Wakati watu wanaenda kwenye election na watu wanatoka, wanaenda kabisa kutoa mawazo yao, kutoa maoni yao kwa kuchagua mtu ambaye anapenda aongoze nchi. Ni vizuri sana, tunawapongeza sana Warundi kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Na leo tunaona Afrika ambayo inaanza kujibeba wenyewe. Wanasema sisi tunasimama kama vile wa Afrika, tutafanya maelection yetu wenyewe, na tunaendelea kufanya maelection yetu bila msaada, bila watu wengine kuja kutuchunguza. Ya, hii ni jambo la muhimu kwa sababu kama unavyozungumzia ni kwamba uchaguzi huu unaonekana ya kwamba kwa mara ya kwanza katika taifa lile wamefanya uchaguzi huu kwa udhamini au kwa finance za inchi peke yake, yani hawakupewa msaada na mtu yeyote. Na hii tuliona pia inafanyika Kongo, ambao wachanganuzi wa kisiasa wanazania ya kwamba ni njia nyingine, ni hatua nyingine nzuri kwenye barabara nzuri kwa Waafrika kuendelea kudai ule uhuru wao, kwa sababu zamani ilikuwa kwamba watu wanawapatia pesa ya mkopo ya kufanya uchaguzi, wanawaambia mpaka bilte ya uchaguzi itaprintiwa wapi, na mwisho wa siku kama tulivyoona Ivory Coast wanataka kuwaambie mpaka nani ndiye atakuwa rais, na hata kama wananchi hawakumchagua wanamuingiza kwa bunduki. Unaweza kusema nini kwamba serikali hii, pamoja na kwamba inaitwa ni nchi masikini duniani, wanafanikiwa kwa kishindo kuweza kusimamia uchaguzi wao wenyewe na bila usaidizi wa nje? Ni kitu cha kupongeza sana, na ni kitu cha muhimu sana ambayo Waafrika in general wanapaswa wajue. Waafrika wote wajue ya kwamba hii ni wakati Waafrika wapate kusimama na kufanya vitu vyao wenyewe. Waafrika wapate kuwa wanafanya vitu ambavyo viko tofauti na vitu vingine. Nasikia leo Onin lalamika ya kwamba
Burundi ilikataa watu wasiende kuwachunguza pale. Na ile ndio tunapenda wakuu wanajua kwamba Waafrika wanaweza wakasimama wenyewe na kufanya vitu vyao. Hata nikupatie mfano. Wengi wanajua kwamba Mwafrika haiko na haki yake. Yeye anasema kwamba hali ya kuwa ya kuelewa mambo ni ndogo kuzidia ya mzungu. Yaani Mwafrika aweza akafanya kitu bila kuwa na IQ yao. Hiyo uwezo wao ya intelligence yao iko chini ya. IQ ya Waafrika ni iko chini kulingana na propaganda ambazo ni za uongo, sio? Kwa hiyo wanajua kama sisi Waafrika tunaweza tukafanya kitu sisi wenyewe. Na wakati Waafrika wanaanza wakasimama kama jinsi Burundi leo imesimama kufanya election wenyewe na kuchagua rais wao wenyewe bila msaada wowote, binaleta furaha sana. Kwa nini? Sababu ya kwanza, wakiwatumia watu wa wachunguze, wale watu watakuwa na maneno mengi ya kusema, watakuwa na maneno mengi ya kuzungumza kwenye media nini na nini, na inatuma watu wanadharau Afrika. Lakini leo Burundi imemaliza, wanalalamika huko, lakini hawana mafigures, hawana vitu ambavyo wanaweza wakaonesha. Lakini wangekuwa wako, tumekuwa tukiongea kila mara tuki criticize serikali ya Kongo, si kwa sababu tunaichukia, lakini kwa sababu tungependa wafanye mambo vizuri zaidi. Lakini kuna jambo ambalo inaonekana hapa kwa changanuzi wa kisiasa kwamba inaonekana wameset a good precedent, eh? Yani waliweka mfano mzuri wakati ule uchaguzi wa mwaka 2018. Kabila umpende au mchukie, lakini yeye alikuwa nafikiri wa kwanza katika bara la Afrika kwamba kule sub-Saharan Afrika kwamba alisimama na kusema kwamba watasimamia uchaguzi wao wenyewe, na pia walikataa pia wale wachunguzi wasije, na watu walikuwa waamini kwamba uchaguzi ule utafanyika kwa nchi kubwa kama Kongo yenye barabara hakuna na vitu zingine nyingi. Watu walikuwa wanashangaa kwamba itafanyika, lakini ilifanyika. Na wengine wanasema labda pia nani Burundi pale ndio ilijifunza lesson yake, ambayo inaonekana kwamba ni jambo la kupongeza kama ulivyosema. Ndio, ni kuna unajua wakongomani leo sisi tumekuwa disappointed na serikali ya Kabila, lakini kuna mambo mengine ambayo Kabila alifanya ni mazuri. Ila unajua katika inchi ukikuwa president unafanya mambo mawili mazuri, na unafanya mambo mengi ambao wananchi wafurahii, watafikia ya kusahau yale mazuri ambayo umefanya. Kweli kufanyisha election Mkongo bila msaada wowote ilikuwa kitu kizuri sana, ambao ni kitu cha kupata Waafrika wapate kufata malengo ya Kongo. Na najua hata Makufuli kwa leo atafanya election Tanzania bila watu kuja kuchunguza. Niko najua hiyo mawazo. Watu wa Kenya kwa leo watajua kwamba watu wachunguzi wakija wana maneno mengi ambao haipitiki katika nchi. Tukijifunza polepole kufanya wenyewe, Waafrika tunasimama wenyewe, tunafanya watu wenyewe, hata ma university zetu tunafanya wenyewe. Lakini hii mambo ya wachunguzi wa akili ni kwamba ikiwa watu wanasema uchunguzi, tumeishi hapa Ulaya, katika nchi mbalimbali za Ulaya hapa. Tuzungumzie Denmark ambako mimi na wewe tunaishi. Na mimi nimechagua katika uchaguzi zimepita hapa majuzi, zile uchaguzi za mitaani ambazo wageni wanaruhusiwa kuchagua kwenye serikali zao za mitaani. Na unapata kila mara wakati uchaguzi unafanyika hapo, unafanyika kwa njia ya amani tu sana, kwa unaweza sema hata kwa siri, kwamba biashara haisimami, dunia haiishi. Hakuna wachunguzi ambao wanakuja hapa, wanakuja kuchunguza kwamba Denmark uchaguzi ulikuwa huru au si huru. Unafanya na Danish peke yake. Nilienda kuchagua pale nikapata karatasi ya kawaida tu, kama hii karatasi ambayo tunatumia tu ya kitabu tu. Ndio imeandikwa tu kitu kidogo tu pale na unaandika. Of course kuna kompyuta pia pale ambazo ni system wameweka vizuri, na uchaguzi unapita vizuri bila matatizo. Kwa nini ilazimishwe kwamba uchaguzi ukifanyika Afrika unahesabika kuwa valid kwa sababu watu wengine wamekuja? Kwani kiongozi ambaye anachaguliwa kwa sababu ya watu wa nje, au anachaguliwa kwa sababu ya wananchi wa nje? Swali nzuri sana. Unajua wenzetu walijua kwamba Mwafrika aweza kufanya kitu, na ndio maana wakati wanafanya vitu vyao wanajificha, wanasema sisi huko hakuji watu wakuja kutuchunguza.
lakini sisi wa Afrika tukifanya kitu election au nini tunataka hapana tunapenda tuwatumie watu waweze kuwasimamia kwa sababu nyinyi hamwezi okay hamwezi kufanya kitu wenyewe ndio maana kama Kongo ilisimama kama mtoto mdogo mwenye hawezi kujifanyia kitu chochote peke yake ndio kama vile Kongo ilisimama ikasema sisi tunafanya election wenyewe ni kumpongeza kwanza ule ndugu Kabila ambao alifantoa hiyo mawazo akasema sisi tunasimama tutafanya election na hakuna mtu hata yoyote ambaye atakuja kuchunguza. Leo Burundi nayo imesimama imesema sisi tunafanya election na hakuna mtu yoyote atakuja kuchunguza. Na mtu afunguza na kumpongeza Burundi zanaye kwa malengo ambayo amefanya kwa sababu inatuepusha sisi wa Afrika kusemekana kwenye media yao walifanya hivi tulikuwa pale tukachunguza wanapaswa waandike maripoti kuwapelekea watu ambao waliwatuma na ile maripoti sio sisi ambao tunaisoma kwanza ile maripoti inaandikiwa bila sisi na inapelekwa bila sisi kwa sisi wa Afrika kuyachunguza na kufanya kama tufanye kwamba hii ripoti sio kweli na ni vizuri sana unajua kila wakati kuangalia hata katika hizi nani sheria za kibinadamu wanakuambia ma expert wanatoka katika nchi zao huku ngambo za Ulaya ndio wanaenda katika nchi zetu za Afrika hao ndio wanaitwa ma expert lakini hautaona Mwafrika anatoka Tanzania anatoka South Africa anakuja huko anaitwa immigrant eh anafika huko anamuita immigrant hata kama kwa expert wa nje yake hii kauli mbili unachokizungumzia kinanikumbusha jambo moja wakili ili jambo ambalo lilikuwa linatendeka pale uchaguzi wa mwisho ambao ulitendeka pale nchini Kenya mwaka 2017 nadhani ambapo wale wachunguzi hawa ambao tunawazungumzia wachunguzi nafikiri nitaweka extract kidogo ya ripoti ambayo waliifanya wale kama wa Carter Foundation kutoka Marekani nakumbuka yule aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa bwana Obama wakisimama pale wakati ambapo upinzani ulikuwa unapiga makelele wanasema kwamba uchaguzi haujafanyika kwa njia ambayo iko sawa kwa sababu wananchi wamesimama wamechagua na yule ambaye alipita kulingana na wananchi wenyewe hakukuwa ndiye walimchagua wao wakasimama wakasema kwamba amepita kwanza wakamtukana yule ambaye alikuwa mkubwa wa upinzani kwa sababu wao wanachezaga ngoma kulingana na muziki wao wenyewe wakamtukana wakasema huyu bwana hakubali kushindwa unajua mimi nilishindwaga nini na nini lakini wakati wale watu wa upinzani walienda mahakamani ikaamua kwamba ile uchaguzi haikuwa huru na ya haki walijificha walishindwa mahali pa kuingia kwa sababu wao walikuwa wameidhinisha kwamba ilikuwa ya huru na wananchi wenyewe kupitia kwa mahakama yao wanasema uchaguzi ukakuwa nullified. Tunaweza kusema nini kuhusiana na hawa wachunguzi hawa kwamba hawakuji ku represent interests za Waafrika na Waafrika kwa sababu tuko deep tunafuata tu ma media yao wakileta bla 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 kwenye hizi radio zao na TV zao tunadhania wanakuja kutusimamia sisi. Kwa nini mpaka lini hii kitu itakuwa kwamba sisi tunategemea watu wengine watusimamie kuliko sisi na ni lesson gani ambayo tunaweza kujifunza kutokana na Kongo na Burundi tukikompea na hii kitu ambayo ilifanyika huko Kenya ambako wao walisema uchaguzi ni huru na ukaonekana kwamba si huru. Kule Cote d'Ivoire walisema uchaguzi aliyechaguliwa na wananchi na wananchi Bagbo tunakumbuka story yake walimtoa na bunduki na yule ambaye hakuchaguliwa ndiye akawekwa rais. Mpaka lini hii hali itaendelea? Unajua hii hali kuna hivi inaenda inafikia wakati itaenda kuisha kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine tunalaumu internet lakini internet inatupatia uhuru wa kujua ukweli wa mambo ambayo yanapitika katika ulimwengu. Kwa nini? Atulaumu internet bwana. Internet imekuja kutusaidia. Mimi na wewe hatungekuwa tunaongea sasa hivi kama tungekuwa hapa na tuambia watu mawazo yetu. Tunajua vitu ambavyo vinatokea na watu wanachukua mawazo fulani ambao wanachukua. Wazungu walipata ma media, ma radio, ma TV zamani na tulikuwa tunafuata yale ambao wanasema unasikia RFI nasema hivi, France 24 nasema hivi. Nini nasema hivi? CNN imesema hivi. Al Jazeera imesema hivi. Yaani wenyewe ndio walikuwa wanatupatia mawazo lakini kwa wakati huu tunaweza tukachunguza tunasema BBC ni wasema uongo. Awaandiki kitu. Fake BBC, news. Anaita Trump. Ukipata BBC wanaandika yale ambao wanaamuliwa. Kuna mkongomani aliandika ukweli kwenye BBC wakamfukuza.
Yani tunajua kama ma media zao leo hazisemi ukweli. Ni propaganda, ni instrument za propaganda, tunajua hiyo. Na ndio maana kuna wakati wa Afrika watakubali, nchi zote za Afrika zitakubali ya kwamba au wazungu hawafai kuja kuangalia ma election zetu, hawafai kutufundisha. Unapotea wakili wetu, naona anatupotea hapa. Israel ulimshia kwa unapotea kidogo tafadhali. Ulizungumzia Cote d'Ivoire. Ulizungumzia Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire leo advisor wa president ni mzungu. Na bibi yake mwenyewe ni mzungu. Kwa hiyo mambo yote inachukuliwa na wazungu, ndio wanachukua uamuzi, kisha Waafrika wanakuwa pale wanaendelea kulia. Na huyu baba tena huyu njoo wakati ambapo tunataka kutoka ndani ya hii mambo ya sefa, ya koloni franceze anafrika, hiyo pesa yao ambao wanaitumia kule katika nchi za mashariki ya Kongo ya Afrika. Huyu bwana ndiye tena alikuja pamoja na Macron kuja kutubandikiza, yani wanabadilisha tu jina ile Francefa. Kwani wakati unaoa mzungu au kukua kibarua, unapoteza mpaka sense ile unafsi, hafikirije wajukuu wake au labda anatua wajukuu wake wako na nationality ya nchi zingine. Bado tuko watu wabovu sana namna hiyo Afrika. Hawapotezi sense, lakini mimi nasema kila wakati watu ambao wamesomea Ulaya, wakati mwingine kama wewe sasa na mimi, hawajui ugumu wa Afrika. Kwa sababu kama unatoka Ulaya na mawazo yako yanakuwa mimi nitakuwa na advisor wa mzungu, nitakuwa mtu wa hivi, yani unakuwa katika hali ya kupata yale ambao watakuongoza. Na mtu na wazungu wakituma advisor, kuna filme moja kwenye Netflix ambayo nilipata ya watu wa Ufaransa. Wafaransa wanacheza ile filme jinsi wana control Africa, jinsi wanaua wa Afrika wakati fulani wakipenda kunani, wakipenda kufanya. Hiyo filme inaitwa A la service de la France. Au service de la France. Ukiona hiyo film kwenye Netflix, jinsi wanaua wa Afrika, jinsi wana control wa Afrika, jinsi wanapenda zile nchi ambazo zinaongea Kifaransa. Tuna recommend sukati la nani wakili kwa Waafrika wote ambao mnatuangalia na ambao mnaweza kuwa na access kwa internet. Narudia tena hii kitu kusema, inaumiza na inakasirisha hata vitu ambavyo tunaziona kwa Kongo sasa hivi, kwa sababu watu ambao wanaongoza Kongo sasa hivi ni watu ambao wanatoka kwenye diaspora. Lakini watu hawa tunakuwa huku ngambo ambako tuna access ya internet ambao hatuitumii. Hii wakili ndugu yangu hapa ananipatia na ametupatia hii nani film ambayo unaweza kwenda kuiangalia. Haikuombe chochote, ingia tu kwa internet yako, utafuta service de la France, l'information libère. Yesu alisema kwa wale ambao wanaamini Biblia kwamba vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. In other words, kama hujui ukweli unakuwa mtumwa wewe mwenyewe. Kwa sababu Afrika tuko na mindset fulani yenye wali programme kwa njia fulani ambapo ni ngumu hata unapojaribu kudeprogramme, yani kupatia Mwafrika kitu kingine tofauti na kile ambacho wakoloni waliingiza kwa kichwa yake aweze kukielewa. Lakini saa nyingine ni vizuri kwamba wao wenyewe wenye kuja kutukolonize ndio wanakuja kutana, wanaanza kuleta ukweli peke yao. Kwa hiyo tafadhali pata habari kama na hizi, enda wewe mwenyewe labda itakufungua akili ili uelewe kwenye tunaelekea. Endelea basi wakili. Ile hiyo picha ni picha nzuri sana, wanaonesha jinsi wanatumikisha Afrika na jinsi wanaenda Afrika, wanabadilisha majina yao na mapassport, wanaenda Afrika na wanaenda fanya kazi zao, wanaenda uwa wa Afrika kila mbana simama na wanakuja kurudi kwao kwa Ufaransa. Na ndio maana wakati wa Afrika watasimama wanasema yametosha, yale ambayo yalitokea yametosha, tunasimama, tunachukua uhuru wetu wenyewe, na leo tunasimama ili ya kwamba tupate kupiganisha Afrika. Ndio wakati watu watajua kwamba Afrika tunaweza tukafanya vitu sisi wenyewe. Ndio wakati wewe utafika Kenya au unafika Tanzania au unafika South Africa unakwambia huyu ni Mkongomani, ni ndugu yetu au Mwafrika, apate kufundisha kwenye university ambayo yuko hapa Pretoria.
ndio wakati watajua kama Mwingereza akikuja anakuja na hali yake ya Uingereza hata tufundisha nini wa Afrika wanafanya. Na ndio maana tukirudi Burundi. Burundi leo imeonesha mfano mzuri sana. Mfano wa kusema tumesimama wenyewe, tutafanya election yetu wenyewe na hakuna hata mtu mmoja sisi tunafanya katika nchi zenu, hakuna mtu mmoja anakuja kuangalia na sisi hapa mji kuangalia. Sisi tunafanya election yetu wenyewe. Wakati bwana Obama alikuwa amealikwa pale kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika, alipeana speech ambayo inatembea sana na ambayo watu wengi huirudia sana, na kuna msemo fulani ambayo aliuzungumza wenye nguvu aliyozungumza kwamba Afrika haihitaji watu wenye nguvu, inahitaji institutions ambazo ziko na nguvu zaidi. Na nimeona kwamba katika nchi fulani kama vile Tanzania wako na hii chama cha mapinduzi ambayo iliachwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na unakutana kwamba hii chama kimekuwa chama cha nguvu, ndio kimewaproduce wale marais wote wa Tanzania. Na nimesikia watu wanapiga makelele siku hizi kwa demokrasia ya Tanzania iko na matatizo kwa sababu kuna chama kingine, lakini sijui nani mwalisema kwamba demokrasia ni lazima watu wabadilishe vyama. Wananchi ndio wanachagua nani ambaye watampatia mamlaka na nani ambaye watamnyang'anya. Tumeona pia South Africa pia kwamba ile chama ya nani ya ANC inaonekana kwamba ni chama yenye nguvu, rais ukifanya nyokonyoko wanakutoa, wanarudisha, wanaweka mtu mwingine. Na inaonekana kwamba hii aliri ya vyama yenye nguvu au institutions zenye nguvu inaanza kuinuka. Na pia wakongomani kule, wakati ambapo hao wachunguzi tunawadai walinyimwa nafasi, walipiga makelele, walianza kujiandaa hata ukree vita kule Kongo. Lakini Kongo Kabila alikuja tena na mlango wa nyuma pale akawatengenezea FCC, ambao ni chama inaonekana yenye nguvu. Na ndio maana alisema mlikuwa wanagombania urais tupatie mtu wenu, tumempatia, lakini tumebakia na vile vyombo vyote vya uongozi wa nchi kama vile mahakama, hizo nani ya serikali za mitaani, bunge, senate, walihakikisha kwamba wamezibiti. Tunapata pia kwamba hapa Burundi, kwa sababu ndio kwenye tuko sasa hivi, sasa wabunge 72 ambao ni karibia kidogo inakosa wawili watatu ikuwe 3/4 majority, 2/3 majority. Na hii 2/3 majority inakuwa ni ndio watatengeneza ile serikali ya CNDD FDD ambayo itakuwa bado leadership premier atakuwa ni nani, ni Bwana Nkurunziza. Je, tunaweza kusema ya kwamba huu ni mwanzo sasa, swali langu ndio hilo, huu ni mwanzo wa creation ya institutions zenye nguvu barani Afrika? Kwa sababu tumekuwa tukiona kila mara ya kwamba hapa kukuwa na vyama vyenye nguvu Afrika. Vyama vilikuwa unakuja leo mtu anagombea kwa chama hiki, mwingine chama kile kingine, na mavyama vinakuwa maelfu lakini hakuna mabadiliko ambayo inaonekana. Lakini ya lile ambao siasa za Afrika zinaanza kuchukua polepole, inaonekana ya kwamba labda ile usemi ya Obama inaanza kushika kasi kwamba institutions zinaanza kuwekwa zenye nguvu. Je, hii kukuwa na hawa wabunge wengi kwenye bunge la Burundi ni dictatorship ya bunge au ni institution zenye nguvu ambazo zinafanyika? Na swali la pili pale ni kwamba au ni wananchi pia wameonyesha kwamba waliamini serikali, waliamini uongozi wa Bwana Nkurunziza kwa miaka 15 ambayo aliongoza Burundi? Kwanza tukirudi vizuri Burundi, Warundi wanapaswa kumchagua Nkurunziza, na Warundi wa rais wao wengi wamekufa kwenye ofisi. Wengi tuliona Ndadaye ambaye ni rais, wanamuimba baba wa nani wa demokrasia. Walibadilisha marais 6 kwa miaka 10. Siku 60. Marais wamekufa sana pale Burundi. Nkurunziza aliingia akajua kwamba hapa kwetu kuna hali ya kuwa marais. Kwa hiyo mimi nitaingia nifanye siasa ambayo iko tofauti kidogo. Ndio maana Nkurunziza akaingia pale, akaingia akasema mimi nakaa hapa ili kwamba tufanye kitu kizuri. Na ameonesha leo Nkurunziza amekuwa rais wa kwanza Burundi kutoka na election, na anakaa Burundi bila wenyewe kumuua. Wa pili, kwa sababu Buyoya pia aliachaka mamlaka kwa njia ya amani, sio?
Buyoya aliacha kwa njia ya amani, lakini Buyoya alikaa muda mrefu. Lakini alirudia tena kwa kudeta. Na tena akarudia, aliacha kwa amani lakini hakukuwa na riziki. Lakini Nkurunziza leo ameacha madaraka kwenye election ambao Warundi wameenda wenyewe, wakasema sisi tunaenda kufanya express, tunaenda kujionesha sisi tutachagua. Warundi wakachagua Evariste ambaye leo ameingia kwa wamemtia kwa president, na wamewapatia watu 72 wapate kuongoza nchi. Unajua ukikuwa rais kama vile rais wetu wa Kongo, unaingia lakini wabunge wengi sio wako, hautafanya kitu. Lakini leo huyu ndugu ambaye ameingia Evariste wamempatia hawa wabunge ambao wako nao, atakuwa na uwezo wa kufanya maprogram yake Burundi na inapita vizuri. Tukirudi kwa swali ya watu wa Burundi wenyewe wameona maendeleo ambayo iko Burundi. Ndugu yangu, nilikuwa Burundi mwaka wa 2010, miaka 10 ambayo ilipita pale, nilikuwa pale Burundi. Ukiingia katika Burundi, barabara zao zimejengwa vizuri, unapita barabara zipo nzuri pale, kitu ni vizuri. Lakini Warundi wameona haya, wamesema sisi tukitoa hao watu, tuseme tuingize huyu ndugu Agathon Rwasa, na tujui jinsi gani ana politics yake iko hapo, labda ni kibaraka cha wazungu, tena fujo ya kuua wa rais itaingia, tumwache kwanza tumwangalie vizuri. Warundi wamechukua uamuzi, wameenda kuchagua rais wao nzuri. Naona ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukajifunza sisi kama vile wa Afrika. Katika msemo huo huo mbele, nafikiri mwaka tena itakumbukwa, nafikiri jambo la muhimu kulitaja hapa tena kwamba Rais Nkurunziza kwa mwaka 2018 waliweza kubadilisha katiba katika nchi ile, ambayo ilikuwa inampatia pia uwezo tena wa kugombea mandate zingine mbili mpaka 2033, 14 miaka 14 ingine, na hakuwa amezuia saizi, kinyume na ile mwaka 2015 ambapo kulikuwa utatanishi kama gombea asigombee tena, alikuwa ameruhusiwa kisheria kugombea tena saizi, lakini alikataa kugombea. Nafikiri kwamba ni jambo la muhimu sana kuweza kulizingatia hilo. Na pili, kando ya kwamba hakuweza kugombea, lakini alipewa mamlaka fulani ambayo ningetaka nielewe mpikasio yake ni gani. Kidogo inafanana na ile ya ule mkubwa wa dini ya Kiislamu kule Iran. Najua Iran kuna ule anaitwa Leader Supreme, ambaye nafikiri, najua kitu kadake alikosa hichi, nafikiri angefanya kama Nkurunziza, kwamba yule Leader Supreme haiko rais, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuwa rais katika nchi ile bila idhini yake, na hata wakati ambapo amekuwa rais lazima apate ushauri wa ule mkubwa, ule Leader Supreme wa nani, wa Iran, ambaye kwa lugha nyingine ni kama mfalme fulani. Je, hii titre yenye alimpatia Rais Nkurunziza, of course ilikuwa ni titre ya chama yake ya CNDD-FDD, kwamba katika ile package ya rais walikuwa ile package ya kumpatia rais aliyekuwa rais, walitengeneza hiyo nafasi ya kwamba hata kama ataondoka kuwa rais, atabaki leader supreme wa party ile ya CNDD-FDD. Sasa tena hivi haiko eti anaweza kuondolewa, atakuwa leader supreme, aweza hata kuresign anyway kulingana na ile sheria yenye waliweka pale. Je, implication yake kisheria ni namna gani? Eske haitatengeneza uongozi BC pale kama vile tunaona Kongo, au what is the implication of your title? Unajua, na hiyo ni nyingine swali ambao Waafrika tupate vizuri. Unajua, tunatukua Zambia, kulikuwa na mwana Levi Mwanawasa. Semi Mwanawasa alikuwa pale, akaacha uraisi akapatia mwenzake. Alikuwa kwanza Chiluba ndio aliacha uraisi akamwachia Levi Mwanawasa yeye. Kisha Levi Mwanawasa aliachia mwenzake naye, kisha mwenzake akamweka katika gereza. Levi Mwanawasa ndio aliweka nani, Frederick Chiluba kwa gereza. Aha. Na wakaanza kuhesabia mpaka koti zake, au ana koti 100 ziko mingi sana, wakamfunga yeye. Tunachukua anampatia Levi Mwanawasa anamtia gerezani. Tunaenda Malawi. Malawi tunakuwa na Bingwa Mutharika naye alitiwa katika madaraka na rais mmoja ambaye alikuwa pale Malawi, na Saudi na lake hapo.
lakini nitamkumbuka. Naye akamchukua akamweka katika gereza. Tukaenda hivi, tunaenda nani? Tunaenda tunarudi Angola. Angola wanamchukua Dr. nani, rais nani? Dodo Santos. Santos anachukua anamtia huyu ambaye yuko sasa Angola kama vile rais. Huyu anaitwa nani tena huyu? Naye hivi anaendelea kumfuatilia, akamwachia Lorenzo. Tena Lorenzo naye yake tu. Lorenzo naye anaendelea kumfuatilia Dos Santos. Anafukuza binti yake, anawapeleka mahakamani. Hii nafikiri sura mbaya sana na itaanza kuwazuia wengine wasiache mamlaka. Familia ya Dos Santos inaanza sasa inaanza kama vile wakimbizi kwa nchi yao. Wanaanza kupata matatizo. Kwa nini yeye alikuwa kati ule huyu rais Lorenzo alikuwa anatumika kwenye ofisi ya Dos Santos. Mm-hmm. Alimpatia Dos Santos ushauri gani ambao Dos Santos hakufuata ili ya kwamba leo aanze kufuatilia familia yake, aanze kufuatilia familia ya Dos Santos. Kwa sababu mtu akishakuwa rais, mtu akikuwa rais katika nchi sio ya kwamba na yeye apate kuwa maskini, hapana. Mtu akikuwa rais inamaanisha kwamba ule mtu maisha yamebadilika, kwa sababu anafanya kazi ya urais ili ya kwamba apate kubadilisha maisha na maisha ya familia yake. Ndio mtu akipata kazi sio kwamba anapata kazi ili apate kuwa maskini. Na rais ana pesa. Hivi kwa leo tuangachukue Tshisekedi ambaye aliingia na mwaka tu. Akifanya safari moja Tshisekedi, unajua anapata milioni ngapi ya ambayo inaingia kwenye mfuko wake ambao sheria yenyewe inampa. Ukizungumzia Tshisekedi pale kwenye huko, basi Tshisekedi alikuwa na haki ya kusema kwamba haifai kufuine ndani ya pase na ile kumwachilia aliyekuwa rais na serikali yake yote kwamba hawatahukumu mtu yeyote. Basi katika hii msimamo ambao naufuata, manake alifikiria vizuri kutofuatilia predecessor wake. Na ndio maana nitafia kwa hiyo swali. Na ndio maana Nkurunziza naye aliona ndugu huyu tunatumika naye, tulifanya naye kazi, lakini sijui roho yake iko wapi, kwa sababu kila wakati mimi nasema mtu mwenyewe ndio master, ndio master wa roho yake, ndio anajua yale ambayo amefunga kwenye roho yake, kwa sababu bibi yako, mume wako hawezi akajua yale ambayo umefunga. Kwa sababu wachanganuzi, nikishikilia tu hapo wachanganuzi wa kisiasa wanasema kwamba hakukuwa tanjo, alikuwa preference ya nani? Ya Nkurunziza huyo bwana. Ndio. Alikuwa anamtaka ule ambaye alikuwa mkubwa wa nani, wa bunge. Lakini sasa kwa sababu hii movement yao CNDD-FDD ilikuwa ya kijeshi, tutakumbuka hivyo kwamba walikuwa wanajeshi pale msituni. Na sasa wale wanajeshi wengine, majeneral wengine walikuwa pale, wakaleta uzito wao hapa kwa Evariste, wakawa wanamsupport Evariste. Na yeye kama mwanademokrasia akaamua tu kwamba fe nini, afate ile majority ya chama yake wanasema. Lakini labda ulivyo unavyosema, labda hiyo ndio ilikuwa namfanya kwamba huyu bwana namweka hapa sijui itakayofanyika. Tunakumbuka hata Zimbabwe, katika ile list ya watu ambao wanawapeana, yule Mnangagwa ambaye ni rais saa hizi, alivyomfanyia rais kumpindua mamlakani akiwa ni baba yake aliyemlea, baya kulikuwa utatanishi ya kumzika, kwa sababu familia yake ilikuwa naona kama Mnangagwa kumzika Mugabe ni kama usaliti. Sasa hapo ndio nilikuwa nasema niongeze tu kidogo na uendelee kueleza mipango. Na nadhani sema ndio maana labda Nkurunziza alichukua akachukua hiyo fast ya baki kwa mtu ataingia pale urais bila kumuuliza. Lakini Waafrika ni lazima tutoke katika hiyo hali. Tutoke katika hali ya kusema ukikua katika kiti cha urais unaiba ili watu wasikuje kukufuatilia. Ni vizuri Waafrika tujue kama ninaingia mtumikie watu wangu, kwani na mimi nitapata mshahara wangu, na mimi nitabaki na pesa ambazo nitakuwa nazo bila kwamba nisikuwe tena maskini. Lakini usitingie pale uibe pesa kwa sababu kesho ukuje kujichukulia madaraka yote uyavae, au usifanye kama umetoka tena unaanza uanze ufuatilie wenzako. Nafurahi sana na Tanzania. Mimi South Africa kweli wanatoa marais, lakini mimi sijafurahi sana na South Africa, kwa sababu South Africa mtu anatolewa hata kama temu yake haijaisha, mtu anatolewa. Nafurahi sana Tanzania, kwa ni Tanzania marais wao wanatoka, na akitoka wanamsahau, hawamsikii tena. Hivi ndugu yetu niliongea wakati mwingine kule, nilisema ndugu yetu huyu ambaye alitoka Tanzania, huyu ambaye amegombolewa na Makufuri,
Jakaya Kikwete. Rais Kikwete huyu ametoka na hivyo amemwambia nenda ukafundishe, ukasimamie university fasi fulani pale ukae. Na utamsikia Kikwete anasema Kikwete amefanya hivi. Lakini katika nchi zingine unasikia yule ambaye ametolewa akingali anaongea, yani afurizika na kutoka. Na ndio maana marais wa Afrika lazima wajifunze ya kwamba nimeingia kwenye ofisi miaka yangu 10 kisha miaka 5 nikitoka nile nikatafute kazi nyingine. Lakini hapo pia kuna kauli mbili. Unajua kuna tuko naongea pale iko na nifaa nafikiria vitu mingi wakati mmoja. Kwa upande mmoja kuna hawa viongozi wetu ambao wanafaa wajikomporte vizuri wakati wako ofisini ili kwamba wakitoka wasisumbuliwe. Lakini kwa upande mwingine kuna hii culture ambayo tuko nayo kama Waafrika ya kutafuta mabaya, unaona? Ya kwamba ule mtu ni kweli labda kuna mambo mawili matatu uwezi kuongoza nchi nzima hata kama ni nchi ndogo kama namna gani, lakini uwezi kuongoza nchi ya watu milioni zaidi ya 10 na utoke pale utarajiwe tu kuwa masikini oyaye. Uwezi kuongoza wale watu kwa ule muda wote na ukue kwamba hukufanya kosa, unaona? Lakini kama utafika nafasi kama tumesema ya Chiluba, watu wanaanza kuingia paka kwa nyumba yake wanahesabu koti zenye yako nazo kwa nyumba. Mimi siko rais, mimi ni mtu wa kawaida, lakini sina koti moja, sina koti mbili, sina koti tatu. Sasa mtu akuja aingie kwa nyumba yangu, koti inakosti nini? Inakosti pesa ngapi? Aanze kuhesabu nguo zangu mimi navaa kwamba ndio sababu ya kunishtaki. Inakuwa kwamba ni hali ya ujinga. Nimesikia wa Amerika kwa mfano au wenzetu huku kwenye tunaishi wanasema vile viongozi wetu wako corrupt. Wanasema vile viongozi wetu wamejenga nyumba nzuri ni na nini. Lakini wakiondoka ninasikia vile watu wanahesabu manyumba, magari, hata bako naonyesha nyumba nyingine ya kifahari pale ambapo Obama amenunua kama ni Ugrisi hapa ya billions ya manyumba ya pesa. Mshahara wa Obama alipokuwa rais tunaujua. Okay, haikuwa mshahara ti extravagant ya kiajabu pale. Lakini ukiangalia utajiri ambapo amehamasisha kwa sababu anasema amenunua vitabu, amefanya kitu gani? Ile ofisi ambayo unaingia kama rais iko na advantages za kwake. Kwa hiyo sasa ndio nitakuta kurudia swali hapo hapo kwa uko nazungumzia. Balance sasa kati ya hizi vitu mbili ya kujua kwamba huyu mtu ametumikia nchi kwa miaka 5, kwa miaka 10, kwa miaka 20, tumwache akae na amani. Na kwa upande mwingine pia wewe mwenyewe kama rais pia ukikuwa pale kama vile umesema Tanzania, rais wa kwanza wa Tanzania alitoka hata alikuwa hana nyumba. Watu ndio walienda kumjengea nyumba kwa village yake. Kwa sababu ilikuwa nyumba ya maajabu ajabu. Kuna wale ambao wako namna hiyo. Lakini kuna wale ambao pia alitumia tiwe nafasi pia akajenga nyumba nzuri achie familia yake. Alikuwa rais lakini labda watu wake hata kwa kwenye siasa. Lakini inabidi pia awachie maisha mazuri na kuachie wananchi wengine maisha mazuri. Balance katika hizi vitu mbili tunaitoa wapi? Kwa sababu watu ambao wanapeleka watu wao makotini bila sangine sababu za kutosha ni Waafrika peke yake. Of course watu wataleta habari kama vile za rais wa nafikiri mmoja wawili wa Korea ambao walishikwa na walishikwa pia wakionekana kabisa kama waliiba. Lakini ya Afrika balance tunaipata namna gani? Afrika tunakosa balance. Tunakosa balance kwa sababu kuna mapresident wanaingia. Sasa mimi huwa natoa mfano sana kwa Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo aliingia akasema mimi sipendi kuwa mtu mbali niko chini ya Ufaransa. Napenda niongoze nchi yetu, niongoze katika hali fulani. Na kila mtu katika nchi yetu apate kuwa uhuru. Lakini leo Laurent Gbagbo wanaendelea kumdharaulisha hapa Netherlands. Hata wakati ambapo ameachiliwa hawezi kuingia kwa nchi yake. Sielewi siasa gani. Na ndio maana marais wengine, ndio maana balance inasumbua katika nchi zetu. Ndio maana rais wengine wakiingia wakitoka anachukua mfano kama vile wa rais Kabila alichukulia hata mimi nikitoka kabisa nachukua madaraka yote na kaa nayo kwa sababu nisiende kuwa kama vile Laurent Gbagbo. Na wenyewe huwa wanafuata vile vitu wanafuata. Laurent Gbagbo alifanya kutolewa, leo anahangaika. Laurent Gbagbo anadharauliwa, mke wake alifungwa. Kaka yake alibakwa. Unaona? Unaona hiyo yote yanakuwa madharau ambayo marais wanaangalia wanafanya. Ila tunapata tuseme nini? Watu ambao wako wanapigania uraia katika Afrika. Wanapigania urais katika Afrika. Wale ambao wako katika ma opposition party. Wale ambao wako katika ma politics ila kwamba wapate kufikia kuongoza wananchi. Wakuwe wanaingia wanaona mtu huyu amefanya kitu fulani. Tunatu wakaa chini tuongee kama vile ndugu. Tuambie ndugu uliiba pesa za inchi, za
katika nchi yetu ya nchi moja katika Afrika, rudisha pesa ili ya kwamba upate kuwa na amani kwa sababu umekwisha tumikia, umetumikia nchi. Na wale ambao wameingia katika madaraka nao wakuwa wanajua ya kwamba ukiingia katika madaraka, madaraka hii kuna wakati ukifanya kosa tunaenda kukufuatilia. Ila yale ambao tunafanya Afrika ambayo inadharaulisha Afrika, niyo wakati unachukua president kama vile Laurent Gbagbo unaenda kuwapatia wazungu kwamba hii huyu mtu hii ndio mnamchukua. Na ambayo kinaleta huzuni sana, ambayo kinaleta huzuni sana katika hii kesi ya Laurent Gbagbo, utaona president wa ile koti ya kimataifa ambayo iko pale Netherlands ni Mwafrika Mnigeria. Utangalia ambaye anafuatilia ambaye anafuatilia kesi leo unaona ni Mwafrika Mgambia. Unaona judge president wa ile court ni Mnigeria, ambaye anafuatilia prosecutor ni Mwafrika. Hizo vitu zote hazileti change baba, si ni kama hii tunaongea juu ya OMS size ile hey. Mazara yote madawa za ajabu ambazo wanatuletea Afrika, lakini ambaye ni kiongozi pale ni Mwafrika pia. So, ndio nataka koko tu pale tikende, lakini wenye kuamua wako mahali pengine. Ndio maana nasema Waafrika wenyewe ndio wako wanadharaulisha Afrika. Unachukuliwa unakupatia madaraka. Wanakupatia madaraka lakini unakosa uamuzi. Tuangalie kama vile ndugu yetu Watara. Watara yuko na madaraka Afrika Coast, lakini hana uamuzi. Uamuzi unachukuliwa fasi nyingine. Anatoa nani Soro apate kukamatiwa, lakini Soro anaenda kukaa France. Na France ndio wanachukua maamuzi fulani. Na maana Waafrika wanapaswa kujifunza ya kwamba tunachukua autonomy yetu, tunakuwa sisi wenyewe waamuzi, tunaamua jinsi gani hizi zetu zitakazwa mkono. Na tujua kwamba mtu akikuwa rais, kama vile umesema, mtu akikuwa rais sio Mungu, amekuwa mwanadamu ambaye anatumika, anaweza kufanya kosa, lakini ile kosa isingemfutisha kumdharaulisha yule rais, kwa sababu mwingine ambaye ataingia atapenda abaki kwenye madaraka akae pale. Lakini akiingia kama hivi sasa Ndayishimiye ameingia nani Burundi, sienje atakuwa na control ya arms of government zote. Na itakuwa kesi ambayo iko tofauti kidogo na ya Kongo, kwa sababu Kongo kuna hiyo kitu anaita sijui cohabitation, wanaita sijui coalition. Lakini sasa huyu rais ako chama moja na yule ambaye ni leader supreme. Hii title na of course kisheria sasa iko ndani ya sheria za Burundi kwa sababu imewekwa. Lakini inamaanisha nini sasa kwa Warundi hii title ya bwana Burundi Nziza? Na je, ni unadhania kwa mtazamo wako itawasaidia labda Warundi kwamba huyu rais mpya anaweza kujifunza kwa rais ule wa zamani, kwa sababu pia wako chama kimoja? Labda kungekuwa matatizo sana kama angekuwa mtu wa upinzani ndio amepita, na hiyo sitri ambayo alipewa labda ingekuwa ngumu balance. Itawasaidia Warundi sana kujenga nchi yao, itasaidia Warundi sana wapate kupata amani, kwa sababu Warundi nao wamekuwa katika vita kabisa, kama vile Wakongomani, kama vile Wasomalia wamekuwa katika vita. Sisi tumekimbia pale Kongo wakati Warundi wameshakuwa katika vita. Na itasaidia Warundi wajue kabisa wapate kuona marais wao wamekaa pale, wanaendelea kukaa, hawakufi katika ofisi. Itasaidia Warundi ya kwamba kuna mtu ambaye anapenda nchi yake, Nkurunziza, ambaye mwenzake naye ameingia pale. Lakini mwenzake akipenda kumgeuka eti aingize Nkurunziza katika jela, inaweza ikaleta tena hatari katika nchi. Lakini kuna jambo lingine ambalo niko nataka nilizungumzie na nasikia pia nisilizungumze, lakini lazima tulizungumze kwa sababu ndio siasa za nchi yenyewe. Hii maana ya Watusi wa Hutu ni maana ambayo kwanza kwangu mimi naona kama ni ujinga. Unfortunately tumecheza kwa hiyo wimbo, kwa hiyo tune ya Watusi wa Hutu anyway. Lakini kitu ambacho kinaweza kukua notice kwa uchaguzi ambao umepita Rwanda, Burundi juzi, ni kwamba huyu ambaye amepita kama rais wa nchi ni Mhutu, na yule ambaye ni mpinzani wa karibu ambaye alichukua karibuni 20 something percent ni Mhutu pia. Na kulikuwa hii mazungumzo yao ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Watusi na Wahutu kule ngambo za Tanzania, ambayo ilikuwa kama imekwama pia. Implikasio ya hii uchaguzi
na hayo matokeo, of course tunajua kama wahutu ndio majority kubwa, majority krasante ndio wanasema katika nchi ile. Haitakuwa pia msingi ya matatizo mengine kwamba labda wale ambao wanakuja kuchonganishwa watachonganishwa waseme kwamba wahutu wameachwa kando kwa sababu labda inge sound tofauti kwamba labda yule kiongozi wa upinzani at least ni kutoka kabila lingine. Labda mimi naweza nikasema Warundi wamejifunza hayo maneno kwa sababu yameanza zamani sana. Na ni maneno ambayo alifanya Ndadaye alikuwa na malengo ya kuwaweka Warundi pamoja, waseme sisi sote ni Warundi, usikue hali ya kuwa mchile hali ya Mhutu na Mtusi. Na najua katika wakati Warundi wote ulimwengu mzima wameshajifunza kwamba hii mambo ya Wahutu, maneno ya Wahutu, Watusi yanaturudisha nyuma na yanarudisha nchi yetu nyuma. Na najua kwa leo Warundi ambao wamesoma, Warundi ambao wasomi, Warundi ambao wafanyi katika serikali, wamelewa hayo maneno ya kwamba Wahutu au Watusi ni maneno ya kutusumbua bure. Kwa hiyo tukae tujenge nchi yetu. Na natamani ya kwamba labda kwani hatuwezi tukajua kama italeta nini, lakini najua Warundi wamejifunza. Warundi wamejifunza na hiyo maneno haitawasumbua sana Warundi. Na kama hawajajifunza, tunachukua nafasi hii kwa Warundi wenzetu ambao wanatufuata kwamba tuache watu wa nje kutugavula. Kwamba kwa sababu wewe uko mrefu, mimi niko mfupi, wewe uko na pua ya aina fulani. Hizi ni vitu ambazo ni za ujinga. Kuna mtu anachagua atakayezaliwa na atakayofanana. Cha muhimu tuko katika nchi zingine huko ambako watu hata wahangaiki nani mwenye ako ofisini. Hawajali kwamba yule ako ofisini ni mwanaume, ni mwanamke, ametoka province gani. Kile wao wanajaribu kuhangaika nacho ni service delivery. Je, yule ambaye amewekwa ofisini anafanya yale ambayo wananchi walimchagulia kufanya? Na mimi nadhani kwamba ndio nafasi ambayo tunapaswa kufikia hiyo kwa wananchi wote wanaonitazama katika bara la Afrika, kwa sababu migawanyiko yetu haitufaidi sisi. Migawanyiko yetu inafaidika maadui zetu, kwa sababu wanatumia ile nafasi wanajifanya wanapenda upande huu wakati ambapo wanapiga upande ule. Wakati ule upande unakuja wanajifanya wanagemea ule upande mwingine kwamba tukiendelea kupigana ni kama ile vita ya panya, sherehe ya paka wanasema, vita ya panya ni sherehe ya kunguru kama na kile. Kwa hiyo lazima tuweze kuondoa hizo ujinga na tuweze kuunganisha nchi zetu na tusimame kama wananchi bila kujali huyu ni wa kutoka hii au kutoka pale. Tuwaombe tu wananchi, viongozi wetu watupatie service delivery, watufanyie kila ambacho wametuahidi. Wakifanya hawataki kujua, na ndio kitu ambacho nafikiri tunapaswa kujifunza kwa Tanzania. Tanzania hawataki kujua wewe ni kabila gani. Hata sizeni kama Tanzania wenyewe wanajua nani rais wao, Magufuli ni kabila gani, hawajui. Je, walikuwa wanajua Kikwete alikuwa kabila gani? Hawajui. Kwao cha muhimu ni kwamba anafanya kazi au hafanyi kazi. Kama hafanyi kazi, wanampatia license. Kama alikuwa anafanya kazi, wanampatia muda wa mwingine. Hilo ndio jambo ambalo tungelizungumzia tunaporudia kwa mgeni wetu mheshimiwa leo, atupatie jambo la mwisho kuhusiana na uchaguzi huu. Tutakuwa tunangoja tusikie vile serikali mpya itaundwa na tusikie vile nchi itaendelea, lakini tunatuprofite wakati kuwapatia hongera na pongezi wale wananchi wa Burundi kwa kazi ile nzuri walioifanya ya kuchagua rais wao katika kipindi hiki na kufanya uchaguzi kinyume na matarajio ya watu wengi. Walifanya uchaguzi kwa njia ya amani bila vuguta. Watu walingoja watu wauane tena, watu wapigane tena, lakini walisurprise ulimwengu. Niombe letu ya kwamba Afrika tuta surprise wale ambao ni maadui wa Afrika. Tutafanya mambo yetu kivyetu na tutajitegemea sisi wenyewe bila kutegemea watu wengine. Ujumbe wa mwisho kwako mgeni mheshimiwa, ili kwamba uongee na wananchi kile ambacho tunataka kuongea nao. Neno la mwisho kutoka kwetu ni kwamba tunawapongeza sana Warundi. Warundi wamefanya vizuri na wamefanya uchaguzi mzuri, na labda tutajifunza kwa Warundi yale ambao wamefanya leo, ili ya kwamba nchi zetu za Afrika zipate kuwa zinafanya kama vile Warundi. Wamefanya election nzuri, hakuna fujo. Wamefanya election nzuri, hakuna watu wamekufa. Ndio tunatarajia nchi zetu za Afrika zipate kuwa zinafanya election ambazo zitafanya fujo, election ambazo zitaleta ugomvi katika nchi zetu za Afrika. Tuliona pale Zimbabwe watu walikufa, tuliona pale
Ivory Coast watu walikufa, tukirudi Congo watu walikufa. Labda election za hivi zitakuwa election nzuri. Tunaona vile vile hata kama huyu ndugu Agaton Rwasa analalamika ya kwamba kuna wameiba election, lakini hakuna watu ambao wamepigwa kama vile Rwanda, ukifanya ukisema kitu wanakufunga. Lakini tumeona na yeye amefanya vitu vyake kwa uhuru kabisa, na hiyo inatuletea sisi wa Afrika furaha sana. Na hiyo tunawapongeza sana Warundi kwa kazi nzuri ambao umefanya pale Burundi, na umefanya election nzuri kabisa ambazo zitaleta picha nzuri katika bara letu la Afrika. Swali la mwisho ilikuwa ni pale tunapomalizia kabisa, umezungumza juu ya Agaton Rwasa ambaye hatukumzungumzia sana leo, lakini ambaye alikuwa mtu influential katika zile siasa ambazo zilifanyika, na katika muundo wa serikali wa siasa zetu sasa hivi atakuwa ndiye official opposition leader. Lakini swali langu ni kidogo pia, of course kuna purukushani ambazo zimekuwa zikifanywa kwa siasa za Afrika, kuna uwezi wa kura na mambo kama na haya, lakini kidogo kuna pia hii tabia ya viongozi wanaogombea viti vya upinzani, viti vya rais Afrika, yule mwenye kushindwa mara nyingi imekuwa rare sana kupata kwamba anasimama tu na aseme ya kwamba anampongeza ule mwenye amemshinda, lakini kila mara tunaonekana kwamba ni wizi. Je, kwa sababu tu ni wizi au pia kuna hii culture ya kukubali kushindwa na lazima labda Waafrika waanze kuinterpretia kwamba unapoenda kwenye uchaguzi unaweza pita au shinda? Ni culture ambayo Waafrika wameshachukua. Tuchukue mfano wa Gambia, rais alikubali mwenyewe kwanza, anasema mimi nimeshindwa, anamuita mwenzake anampongeza, lakini kwa muda mdogo anageuka tena, anasema mimi nimeshinda, nitakaa hapa. Lakini ilikuwa ni kwa sababu kile kitu ulisema, pia simsemei Yaya Jammeh ambaye mimi namchukua, na mimi kidogo tu tuzungumzie Yaya Jammeh. Mimi kidogo unajua ninasikia vibaya na hii kauli mbio, na acha tu tupatie dakika mbili wa watazamaji wetu. Kuna hii usemi kwamba media za West hapa, ukisikia kiongozi kila mara wanamuita dictator, jua kama ule kiongozi kwa anafanyia wananchi wake kazi vizuri. Yaya Jammeh alisimama mbele ya uchaguzi, na wanasema vizuri kwamba hakuna nchi ya Afrika nafikiri yenye iko na system yenye iko clear, yenye iko transparent ya uchaguzi kama vile Gambia. Alikuwa ameweka system ya mzuri. Lakini na Gambia mwenyewe wakati uchaguzi ulifanyika, rais alikuwa anajua kama atapita. Lakini matokeo yalipotokea yakaonekana kwamba ameshindwa. Na kaamua tu akatangaza kabisa kama ameshindwa. Kabla hata maneno hayajaisha kwa mdomo yake, ule ambaye alikuwa kama anachaguliwa sasa akaanza mtishia vile atamfunga, vile atafaa kama ungekuwa wewe Papa Locho. Wewe ungeamua unapatia mtu mamlaka alafu akufunge kesho? Alikuja kukubali wakati wanafanya negotiation, wameongea huko nje, wamempatia warranty ya kwamba hatafungwa, na kama ni kutoka ndani ya nchi atatoka, lakini kuna mtu atamwekita. Ndio maana alikubali kufanya nini, kutoka. Lakini ndio hapo ulizungumzia tena kuanzia mwanzo pale ya kwamba kwa nini wale ambao tunaingia kwenye uongozi hatuwezi kuacha wale ambao wamepita mbele. Tumesikia makesi ya kina Sarkozy huku, vitu walifanya, waliua kina Gaddafi, walifanya vitu za ajabu, kina nani, kina Bush kule Amerika, alienda akaua Saddam Hussein, tutangaza tio amepata nani vyombo, amepata ile silaha za kuua watu wengi kule, wakifia kule anasema hakuna, na alipo anasema anaregrete kwamba alienda. Obama ndugu yetu alienda akamua Gaddafi, alafu mwisho kila mmoja wao anasemaga kitu ambacho aliregrete. Dokutana kitu ambayo aliregrete ni kitu ambayo ilifanya maafa kama hiyo ya nani ya kuwa Gaddafi. Milioni ya watu walikufa nani Libya. Mpaka saizi tunavyozungumza Libya haina serikali. Ilikuwa ni kitu ambayo ilifanya ashitakiwe ule bwana ndugu yetu nani Bemba, amekaa la Hege hapa kwa miaka kwa sababu ya mambo aliyofanya kwa nchi nyingine. Lakini sasa Afrika, hata kama ni jambo ndogo tu, hata Jammeh kitu anaweza kusema kabisa yeye alifanya, isipokuwa ile yenye media za huku zilikuwa zinaimba kwamba kwa dictator amefanya hii, alistabilize hiyo nchi. Ukiangalia vile amejenga hiyo nchi na ustawi aliyoweka nchi, ambayo ilikuwa haina shule, haina hospitali, haina chochote, lakini alifanya ile aliweza kuifanya. So hapo ndio mimi nauliza, kapamoja na hii culture na huyo Yaya Jammeh, kwa nini unaona tuko tunarudia pale pale tu,
kwa upande mmoja kuna yule kiongozi ambaye hataki kutoka, lakini kuna kwa upande mwingine kuna hii hofu ya kwamba nikitoka huyo ambaye atakuja hata niacha na amani na familia yangu na watoto wangu. Mimi nitaomba tutafanya siku moja tuongee juu ya corruption in Africa and Western media. Yaani rushwa Afrika na hizi vyombo vya habari vya huku nje na media za wazungu ambao zinatangaza. Lakini ni jibu kwanza culture ambayo tumekuwa nayo ya opposition party in Africa ambao hawakubali my election. Kwa sababu imekuwa sana bila ni culture. Lakini mimi nimefurahi na Yaya Jammeh, nimefurahi na Jonathan wa Nigeria ambao walikuwa maraisi na wakaona wameshindwa na wakasimama wakasema mimi nimeshindwa na wakapongeza ndugu zao wa opposition party. Exactly. Nimefurahia vile vile huyu ambaye yuko pale Nigeria Buhari, wakati aliingia alimpatia aongoze, akuenda na fatilia Jonathan amefanya nini. Na mpaka hivyo ukifuata Nigeria au sikie Jonathan kama yuko wapi, alipata, alitoka, anakula mali yake vizuri, iko pale. Labda wa opposition party wa Africa na ma opposition leaders wale ambao wanaongoza zile party za opposition, na wangekuwa wanajua kwamba nikikosa nimpongeze ndugu yangu ambaye nimepata, na mimi yale mawazo yangu ambayo niko nayo, kwa sababu nitapata na mimi pasi ya kukaa nikae na yale mawazo yangu na nikuwe na msaidia ndugu yangu ili ya kwamba tujenge nchi yetu. Lakini kama opposition part hayafikia nayo kujua kwamba tunapaswa kujenga nchi yetu, itakuwa vigumu. Tunarudi twende Zimbabwe. Mnangagwa alisema waliiba election. Constitution Party ikaenda kusema election ilikuwa vizuri. Lakini hivi Zimbabwe anahangaika kwa sababu Chamisa anangangania kwamba yeye ndio alishinda election za Zimbabwe. Kwa hiyo ma opposition part nayo inapaswa kujua kwamba wakishindwa wanapongeza na wanafanya kazi ya kuongoza nchi. Na wale ambao wanaongoza hii demokrasia nayo iko na kauli mbili, ima opposition wengine wanacheza ngoma ya watu wengine, basi inaonekana hiyo. Na hiyo ndio sasa tutaongelea kwa katika corruption, ile kitu cha corruption. Lakini leo tunasema tutoke hapo, tutakizungumzia next time ya. Watu wa opposition wakuwa wanajua wakishindwa wanapongeza, na wale ambao wanatuongoza wakuwa wanajua wakishindwa wakuwa wanafanya watoke kwenye madaraka ili ya kwamba nchi ipate kuendelea. Hiyo ndio inaweza kuwa mwisho wangu wa kuambia ndugu zangu wa Afrika. Na wakati ngapi tutaongelea kwa sababu ya corruption, nitaonyesha jinsi gani opposition party inacheza na watu wengine ili ya kwamba ilete fujo katika nchi zetu za Afrika. Kwa sababu huyo Chamisa ambayo tunamzungumzia Zimbabwe, mimi sijui anavyofaidika sasa hivi ambayo nchi inateseka na kusumbuka, na hiyo pia inaingilia. Tutazungumzia hiyo next time, tuzungumzie pia na hii maorganization international, ma NGOs na malengo ambayo wanafanya katika nchi zetu, ili tuendelee kuwaelimisha wananchi wetu, kwa sababu kuna vitu nyingi ambazo zinaendeleaga tu. Mtu anaweza kuletea zawadi, unaona imefunikwa tu kwa packet mzuri, kumbe hujui kwamba pale ndani ni nyoka ndio iko ndani. Mungu awabariki wananchi wa Afrika na ndugu zetu, dada zetu na ndugu zetu ambao mmekuwa mkituangalia. Tunawashukuru sana na muwe na mchana mwema. Tuonane tena katika kipindi kijacho. Bye. Is a platform uyu izako ede batu nyoso uyu baza ba commerçant. Yo mutu oza detayan, grossiste, cooperant, tope oza na société na yo ou entreprise na yo, ya munene to ya muke, d'ador e pesi biso opportunité ya koteka to kosomba biloko nyoso online. Donc à partir ya click na téléphone na yo, to na computer na yo, ezala oza na salon, na cuisine, na chambre, na toilette na yo, okoki kosomba eloko nyoso olingi na d'ador. Tala ndeko, kozelate, kenda komi komisa na www.dador.com. Kuna okoteka to kosomba eloko nyoso olingi local, national pe international. Ezali ofele pe ezali sécurisé. D'ador, transforming lives. Sin de la torque, es
nyonso ya mama tonoso bakomelisa nyonso ya moka pokotaka tato tatoro ke facilitaka moteki na mosombi tatoro ke esosilisa popola na kati ya finger.